Sasa ule bwana tutamweza vipi? Hawezi kumenyana na watu wanaume wote hawezi. Kwa mtu mmoja hawezi. Bwana kana mtoto wenyewe alafu mara ukifuatwa jideo na mkono hawezi nini? Ah, hawezi lolote. Mimi namwezana naye kesho na asubuhi. Nafikiri leo utakutana na simba kwa sababu atasikia harufu ya nyama. Samee please ni mdomo umetelea. Sikuwezi. Sikuwezi. Hapo hapo beti, hapo hapo. Beti, nani huyu? Amekuwa kiziwi. Amekuwa kipofu. Wamshikaje mke wangu? Wewe unajua kama ni mke wa mtu? Katika wale watu tu watatu wa nyumba. Mmoja si wake. Kweli uongo? Wewe mwenzangu alipwa, mimi nitalipwa nini? Umbea alipa. Hilo walificha, walijua lakini walificha.